Mama mmoja amemudu kujiondoa yeye na mwanawe wa miaka miwili baada ya trela kuangukia gari lao eneo la Sokimau siku ya Jumamosi. Mwanahabari wetu Steve Shtera alitembelea familia hiyo na kutufahamisha zaidi. I can only say it's God. I don't have any other statement to describe the whole incident. Rima Geshoga aliponea kifo kwa tundu la sindano na anakiri kwamba iligharimu mkono wa Maulana, la sivyo mambo yangekuwa tofauti. Alfajiri ya leo tulimtembelea kwake nyumbani mtaani Sokimau, na nyimbo hizi za ibada zikimtia nguvu, kwani kumbukumbu za matukio ya siku ya Jumamosi bado hazijafutika. Rima alikuwa akimpeleka mwanawe wa miaka miwili hospitalini na alisimamisha gari tu kumhudumia mwanawe, na ghafla mkono container imeanza kutip, imeanza kuanguka. Mimi sikufikiria, nilichukua tu mtoto na nikajiangusha kwa mlango. Siku kutoka kawaida kupinduka, nikapata container tayari kujua ya gari. Miguu yangu bado zilikuwa ndani. Wahudumu wa taxi na bodaboda walimpeleka hospitalini walikopata matibabu. Na katika kituo cha polisi cha Athi River yaliko magari hayo, taswira ya ajali hiyo bado ni dhahiri. Nilitritua shock, ya akapewa painkillers, juu mkono ilikuwa imefura. I think nilimlalia venye tulianguka kwa lami. Mkuu wa polisi Athi River Samuel Mukusi anasema kuwa dereva wa lori alikamatwa na kufikishwa mahakamani hii leo kwa kosa la kuendesha gari akiwa mlevi. I'm still getting over the fact that I'm alive, but I would like the government to do something. People are dying for no reason. Una mind business yako, lakini somewhere along the road somebody who ako careless, hata hajijali, they kill you for no reason. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Athi River, County ya Machakos.